Habari ya mama. Unaenda wapi mvua inakuja? Naenda kununua mafuta. Wapi? Hapa. Oh, unaenda kununua mafuta? Eh. Umetoka nyumbani? Eh. Oh. Natoka nyumbani. Mafuta ya pesa ngapi? Ya shilingi ya shilingi. Eh? Shilingi, shilingi, shilingi. Mafuta ya shilingi. Toka kwa barabara. Enda nunua, chukua hiyo enda nunue nae. Takulai. Enda nunue nae. Asante. Thank you. Asante. Mungu akubariki. Asante kabisa. Mungu akubariki. Tunabigira maria kura na. Asante. Yeah, asante sana. Ongeza nae. Oh. Oh. Mama bigira maria mzuri. Oh. Ndiyo mi naenda sahi kuleta mafuta. Sahi? Naenda kuleta mafuta. Chupa. Ndiyo hii. Oh. Mzuri. Okay. Nanunua shilingi 20. Sasa ndanunua mingi. Unaenda kununua mingi? Ya hapa. Enda ununua na unga na hiyo kitu ingine. Basi, basi, asante. Sawa, sawa. Asante sana. Asante. Sasa utakuja kurudi lini kukuona? Nitakuja kwako nyumbani, nitakuja. Utakuja? Eh. So, najua huko? Najua hapo nitakuja. Eh, ukuja, mimi hiko. Nitakuja nyumbani. Lakini mimi nafurahi. Eh. Nitaenda kununua unga na nyama na kule huko. Unga na nyama? Eh. Ndarudi hapo. Siku gani uniambie? Nitakuja. Kesho labda kesho naweza kuja. Kesho. Mm. Sasa mimi kesho hapana toka. Okay. Tangojea wewe. Okay. Sawa sawa. Nitakuja nyumbani. Sangapi? Niambie sasa. Mchana mchana nitakuja. Mchana. Sasa mchana mchana. Mnaenda nyumbani? Eh, tunakimbia hivi. Twende nyumbani ndio turudi. Asante sana. Asante sana. Haya. Fika nunua hiyo. Acha nganunua. Haya. Ngoja niruke, niende kununua hapo. Aya, ruka, ruka. Niende kununua hapo kwa mbele, hili? Iko mbele kwa matuaka hili. Oh. Unaona? Hey. Sawa. Hey. Wewe nunua hiyo alafu, nita aya. Kutembelea. Aya, sange. Aya, karibu. Aya. Nina furahi kabisa, sande sana. Mungu wa msindikize. Aya, sande. Sinde msindikize. Aya.